ndio mambo ya manufacturing, ile mambo yote tunaagiza, mambo ya viti tunaagisha, nguo tunaagiza, viatu tunaagiza, tutasimamisha ndio hiyo nguo na viatu na all wood products iwe manufactured katika taifa letu la Kenya na vijana wa taifa letu la Kenya, katika ile mpango ya kuzalisha mali tuweze kuondoa umaskini na tuajiri vijana wetu wote. Nyinyi mnanielewa jamani?